Sheria za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki za biashara, kanuni na taratibu za kilimo ambacho hakijasindikwa na bidhaa za viwandani. Mwaka wa 2005, kanuni za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilianzishwa ili kuondoa ushuru na kodi kwa bidhaa zinazopatikana na zinazozalishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hii ni seti ya sheria ambazo hutumiwa kutofautisha kati ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na zile ambazo sio. Hii inamaanisha kwamba bidhaa zinazozingatia sheria hizi hazitatozwa ushuru wowote au kodi. Kwa mazao ya kilimo ambayo sio ya kusindika, mfanyabiashara atahitaji kuonyesha ushahidi kwamba mazao yanazalishwa au kupatikana kutoka moja ya nchi za washiriki wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Mfanyabiashara anahitajika kupata leseni ya mabihuli ambayo inathibitisha hatua za SPS zimezingatiwa kutoka kwa shirika la serikali lililoteuliwa kabla ya kuagiza mazao ya kilimo yasiyo ya kusindika kutoka nchi ingine ya mshirikishi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kila nchi ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ina mashirika kuu ya serikali yanayohusika na kuhakikisha kuwa afya na usalama wa chakula, wanyama na binadamu ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki unazingatiwa. Nchi ya Burundi ina mashirika makuu mawili, nayo ni Idara ya Ulinzi wa Mimea chini ya wizara inayohusika na kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya kuagiza mimea, nafaka, mbegu, mifugo na samaki. Burundi Bureau of Standards kwa ajili ya kuagizwa kwa vyakula vilivyosindikwa, dawa na bidhaa za viwandani. Nchi ya Kenya inayo mashirika matano yafuatayo: Huduma ya Ukaguzi wa Afya ya Mimea, Kenya Plant Health Inspectorate Service, KEPHIS, chini ya wizara inayosimamia kilimo kwa uagizaji wa mbegu, nafaka na mimea. Kenya Bureau of Standards, KEBS, kwa ajili ya kuagizwa kwa kusindika chakula, dawa na bidhaa za viwandani. Idara ya Uvuvi, The Department of Fisheries, DFR, katika wizara inayohusika na maendeleo ya uvuvi kwa ajili ya kuagizwa kwa samaki. Idara ya Huduma za Mifugo, The Department of Veterinary Services, DVS, chini ya wizara inayosimamia maendeleo ya mifugo kwa kuagiza mifugo na wanyama wengine. Idara ya Usalama wa Chakula na Ubora, chini ya wizara inayohusika na afya ya umma kwa ajili ya kuagizwa kwa nafaka, vyakula vya kusindika na dawa. Rwanda. Rwanda ina mashirika makuu matatu: Wizara ya Kilimo na Rasilimali za Wanyama kwa ajili ya kuagiza mbegu, nafaka, mimea, mifugo na wanyama wengine. Wizara ya Afya kwa ajili ya kuagiza vyakula vya kusindika na dawa. Rwanda Standards Board, RSB, kwa ajili ya kuagiza vyakula vya kusindika, madawa na bidhaa za viwandani. Tanzania. Ndani ya Tanzania yapo mashirika makuu saba: Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Tanzania, Tanzania Foods and Drugs Authority, TFDA, kwa ajili ya kuagiza vyakula vya kusindika, nafaka na dawa. Tanzania Bureau of Standards, TBS, kwa ajili ya kuagiza vyakula vya kusindika, madawa na bidhaa za viwandani. Tume ya Nishati ya Atomiki, Tanzania Atomic Energy Commission, TAEC, vyakula vyote vya kusindika vinavyoagizwa nchini Tanzania vinatakiwa kukaguliwa mionzi na shirika hili. Idara ya Uvuvi ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa ajili ya kuagiza samaki. Wizara ya Kilimo
usalama wa chakula na mashirika. The Ministry of Agriculture, Food Security and Cooperatives, MAFC, na idara zake kwa ajili ya kuagiza kwa vyakula vya kusindika na nafaka. The Tropical Pesticide Research Institute, TPRI, kwa kuagiza mbegu na mimea. Usimamizi wa huduma za mifugo, The Directorate of Veterinary Services, DVS, chini ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, Ministry of Livestock Development and Fisheries, MLDF, kwa ajili ya kuagiza mifugo na wanyama wengine. Uganda. Vipi kuhusu Uganda? Uganda ina mashirika makuu matatu, nayo ni Wizara ya Afya kwa ajili ya kuagiza vyakula vya kusindika na madawa. Wizara ya Kilimo, Sekta ya Wanyama na Uvuvi, Ministry of Agriculture, Animal Industry and Fisheries, MAAIF, kwa kuagiza nafaka, mimea, mbegu, samaki, mifugo na wanyama wengine. Uganda National Bureau of Standards, UNBS, kwa kuagiza vyakula vya kusindika, dawa na bidhaa za viwandani. Huyu ni Pendo. Pendo ni mfanyabiashara wa Kitanzania ambaye anamiliki ekari 6 za ardhi ya kilimo ambako hupanda mahindi kibiashara. Amepata mavuno mengi na sasa anataka kuuza nje baadhi ya mahindi ambayo hayajasindikwa nchini Kenya. Kabla ya kuuza mahindi yake nchini Kenya, atahitaji kupata leseni ya kuagiza kutoka kwa Kenya Plant Health Inspectorate Service, KEPHIS. Shirika hili lina ofisi za satellite kwenye ofisi za mipaka mbalimbali. Katika nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, mazao ya kilimo yasiyo ya kusindika hayatozwi malipo ya thamani ya kodi au ushuru wa bidhaa. Hata hivyo, ni muhimu kwamba mfanyabiashara ana maelezo ya hivi karibuni kuhusu kodi husika inayotozwa kwa mazao ya kilimo yasiyo ya kusindikwa kutoka kwa mamlaka ya mapato ya nchi ambayo bidhaa zitauzwa. Mamlaka nyingi za mapato zina ofisi katika mipaka, miji mikubwa na katika majiji ya nchi ya mshirikishi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ambayo mamlaka husika hufanya kazi.